tena kuyafanya, wanajua sisi tuna GSM. Akilala GSM ndo mzigo tena nao unalala. Nyinyi kama viongozi mmechukua jukumu gani? Kwa sababu huu mzigo unapokuja hauendi GSM. Yanga wana address inadondoka kwa Young Africa, lakini jemedari mlao wao ndo kwenda huko kwenye kuomba msaada kupiga magoti. Mimi nimekuelewa vizuri. Lakini GSM unajua wanafanya biashara pale, ndio maana wamewekeza. Mafanikio ya Yanga yataisaidia pia na biashara wanayoifanya. Yaani Yanga naamini wanaendelea kufanya vizuri kwa michuano mikubwa, GSM wananufaika zaidi. Ndio maana wamewekeza kwenye Yanga wakaacha kuwekeza kwenye Mbeya na timu nyingine. Yanga wakifikia tu wanafungua madirisha matatu. Itashindwa kufanya vizuri. GSM haoni kama yataenda kupata hasara. Kwa nini asilizuie hii akiwa kama mwekezaji? Nani? Sudi. Sio kama unanielewa ninachokisema. Nakuelewa. Sawa. Yanga, ukizungumza Yanga unamzungumzia Msola na kamati yake yote. Nakuelewa vizuri sana, nakuelewa vizuri. Haya mambo ya Jemedari, hata kama utasema yoyote, huwezi kuzungumza Yanga wenye wataja GSM. Ah, tunashinda kuelewana. Ngoja ni respond Sudi anachokiuliza. GSM anafanya biashara na Yanga. Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Swali lako ni kwamba kama Yanga inaweza ikashuka huko chini, haoni na yeye kama biashara zake zitashuka, sio? Ndiyo. GSM anaweza kwenda kuwekeza Simba. Simfanya biashara huyo. Sikiliza. Nikupe taarifa tu, nikupe taarifa. Haji Manara alikuwepo hapa. Mimi nilikuwa nasikiliza kwenye radio. Alisema kabla GSM hajaenda kuwekeza Young Africa, walizungumza wakati huo rais wa Simba akiwa Aveva. Yeye na Aveva walifanikisha hilo jambo na GSM kudhamini. Kudhamini Simba. That time. Kwa sababu kuna cha kuchanganya ni kitu kimoja tu. Kuna biashara na kuna mapenzi ya timu. Sawa. Tunapomzungumzia GSM, tunamzungumzia kama mfanyabiashara. Ndio. Mfanyabiashara hachagui mteja. Anaweza kufanya biashara na mtu mwingine yote. Unaweza ukawa shabiki wa Yanga na ukafanya biashara na Simba. Huku nyuma kidogo, aliyekuwa anatengeneza jezi za Simba na Yanga alikuwa ni mmoja. Sawa. Ndio. Na ni mwanachama na shabiki wa Simba. Lakini alikuwa analeta jezi za Yanga na alikuwa analeta jezi za Simba. Ukumbuke, alikuwa anafanya biashara na hawa watu. Kama anataka kufanya biashara, anafanya biashara na klabu inaofanya vizuri. Sawa. Hakuna ulazima wowote wa GSM kufanya biashara na Young Africans.